pale kunaita goro karao. Hapo niko na ni susi yangu wako hapo na nimemsalimia sana. Ni my fan number one. Soso. Kwaje? Si lazima unamsalimia at least ukisikia mtu wako mtaa fulani unamgotea. Yeah. Okay, ka ha, safari imekuwaje? Nikuwa salama. Tunashukuru. Thank you. Okay, leta maneno. Najua uko na maneno mingi. Maneno nayo, tafadhali. Lazima unapata mambo kama hayo. At least unakufanya unakuwa mwerevu. So kama ulitoka kwako. Nilitoka, mimi nilienda nikachukua nguo zangu nikatoka na nikaenda sana nikataa tu na mimi nasikia tu roho yangu tu vibaya, nasikia tu naumia. Nasikia tu nimekasirika. Nikatoka kwa hiyo boma nikaenda. Tofauti da. Unaweza kuongea na dada? Hata dada sijaweza. Okay. Sijaweza kumuongeza ile kumuelezea venye kumilienda ama nitoka huko kwao. Kwa babake, sijamuelezea. Nitakuja kumuelezea tu. Kwanza nataka kwanza kunitulie, nijue venye nitaongelesha mtoto wangu. Sitaki nimuongeleshe nikiwa na hasira. Sababu nauma. Nauma sana zaidi. What can you say? Kulingana na hii mambo penye imefika. Hii mambo mahali imefika, mimi naendelea tu kuchanganyikiwa. Ndio nashindwa nitasema aje. Nikiimagine, yani nimekaa kuna mtu. Nimekwambia sitaki kuona tena. Nimekwambia sitaki kuona tena wewe. Nilikwambia aje. Nimekwambia sitaki kuona. Wewe ni mjinga sana, wewe ni mzee wa aina gani? Hebu niondokee wewe. Nilikwambia sitaki kuona. Unasikia? Toka maisha yangu kabisa. Sina sasa hii nini? Hii leo nataka kunionyesha wewe. Mimi ndio nimemwambia. Usiingilie. Unamwambia nini? Unamwambia na hata kile anapitia? Si nikukuu chukua kichwa. Mbona unimwambia nini? Siku hiyo pia mzee Kim utapatikana. Utapatikana, unaweza pata nywele ya bibi yako. Unaweza pata nywele ya bibi yako. Nakata hata ukitaka nywele yote. Ningekuomba. Kali bibi anatolewa sample. Ukitaka yote. Nakuomba ambacho utafanya kama uwezi kumpata nywele wake, unaweza enda kwa kichanuo chake uweze kuchukua nywele wake kwa sababu yeye ndio anatumia kichanuo. Si unajua vichanuo zake? Yeah. Utachukua unywele ulio katika kichanua yake, utakupatia mahali penye utaweka hiyo nywele ili uweze kuileta. Mama Dan wewe pia utaweza kufanya hivyo hivyo. What about you mtoto? Karen. Ningekuomba siku hiyo ili uweze kuja hapa. Unaniomba? Wewe daktari usijali, kila kitu itakuwa tu sawa. Uko sawa? Mama, kila kitu itakuwa tu sawa. Kila kitu itakuwa tu. Hata singangane. Sina devu singangane na mtoto wangu. Sifu. Kuja na makasi. Hata nani ndio mtoto wangu? Hata nani ndio mtoto wangu? Lazima itorewe nywele. Toa nywele. Sina devu butoka. Hawezi. Ati utasema nini? Hawezi. Hakuna. Ujaribu kunizunguza. Tuwa mesema unywele. Hakuna unywele. Amechukua. Goja. Daktari, cheza kile. Nimeweza kuchukua unywele. Cheza kile. Mchukua na isi wazana tena huwa mkosu mtu. Hebu leta. Ama ata kukulina mtu wako. Acha kushikashika mtoto wangu. Acha na ee. Nimeweza kuchukua unywele. Kwa hivyo. Na uilipe. Hebu ulipe hiyo. Kwa hivyo. Ujue bado ni pesa. Kwa hivyo tumekubaliana mama Dan utaweza kuleta unywele na uweze kukamilisha ile pesa ambayo ilibaki. Haina shida. Babaki. Daktari umekosea. Daktari uju umekosea kitu ya kwanza. Umekosea. Umesema hakuna bali amekosea. Amekosea. Bona na force. Daktari umetosheka na nywele. Bona na force. Umetosheka kama nani? Umetosheka kama nani? Ndio shika hapa kwa sababu tafute makazi. Kuja. Eh? Basi nishike. Usinishike.
Enda report. Ni gani wewe? Daktari uko ukata hii moja kwa sababu. Ujaribu. Wewe. Nijaribu nini? Toka. Ujaribu mkate toka. Niweza kukata unywele. Kuja yeye kinasema vizuri tumeweza. Kuja tuende. Kara nikuja tuende. Lazima hapa ni boss. Kuja tuende kara na buku kuja tuende. Hiyo ni lipea mic yangu. Shika. That is good. Daktari uko nayo? Ninao. Kama hauna uniambie tumuendea kwa madam utaweza kuja hiyo siku na unywele wa baba dada. Hiyo siku jalisha hiyo nita hata ukitaka ndevu nitakata zote. Haya. Baba Kim, siku hii ambayo utakuja na unywele wa mama Kim ndio wewe pia. Ndio siku hiyo pia wewe utaweza kutumia unywele wako ili kupata kudhibitisha matokeo baada ya wiki mbili. Si upo tayari? Mimi niko tayari. Na mama dan si upo tayari? Eh, kabisa. Haya. Kwa tunafunga kikao hicho kwa leo hivi sasa tuweze kupatana siku hiyo ili ukweli uweze kujulikana. Na mbona wewe sana sana unataka kujua ukweli? Mimi nataka kujua ukweli kwa sababu unaamini Karen mtoto wako ama bibi yako aliweza kuenda kulingana na venye anakataa. Uh-huh. Mimi tukiwa nyandaro niko na fununu. Mm. Wewe wazee kadhaa. Uh-huh. Kwa mama wananiambia mama Karen. Uh-huh. Za tumuone vizuri. Okay. So mimi ndio nakubali ndio unaona bibi yangu akikataa hapa. Haya. Mambo ya DNA. Haya. Nimekupea. Mimi nakubali ndio hata mimi nijue kama kuna kweli nyingine ama Karen ni mtoto wangu. Haya, nimeweza kukusikia. Vile tumekubaliana. Timiza malengo hayo ambayo tumesema. Sawa sawa daktari. Haya. Okay daktari, ningetaka niulize maswali kadhaa. Haya. Huyo unywele umeweza kuchukua. Mm. Itaweza kusaidia. Unywele ambao nimeuchukua unaweza kusaidia. Hatuhitaji nywele nyingi. Mm. Tunahitaji unywele moja ama mbili. Kwa hivyo tunaweza songa mbele. So ni hao wafanya majukumu yao sasa. Ni wao wafanya majukumu yao. Walete unywele mama Dan, ulete unywele wa baba Dan, na wewe hiyo siku tutaweza kukata unywele moja. Si lazima ikue nyingi. Si lazima ikue nyingi, ni sample, ndio maana tunaita sample. Oya. So na mama Dan uweze kucomplete your balance. Mm, sawa sawa. Haya. Nashukuru kwa muda wenu. Mm-hmm. Tungeweza kwa sababu naelekea kwingine, ningeomba tuweze kuahirisha kikao hiki hadi siku hiyo ambayo. Na niulize swali. Uliza. Daktari. Ndio. DNA tutafanyia hapa hapa ama unataka tukufanyie wapi? Mnaweza kuja katika ile hospitali yangu nyingine ambayo nimewaeleza penye iko. Okay. Tutaweza kuproceed from there. Nikukumbusha mimi mnajua sasa narudi mpaka Nyandaro. Tena ama muandikie pahali. Wacha nikuandikie na nikuandikie na namba yangu. Niandikie. Hiyo ndio namba yangu na ambapo utanipata. Sawa sawa. Haya, ukifika town unaweza nipigia simu. Sawa. Haya. Pia sababu usiende kufanya kama si yuko kwa sababu we have to anike kila kitu ya ukuni. Lazima nikuite simu ya Dave. Mm. Wewe lazima nikuite. Mm. Tu namba yangu uko nayo? Ndio. Na nauliza wewe uko na namba yangu? Niko na namba yako. Sawa sawa. Niko na namba yako. Okay. I think ni kama mambo iko sawa. Kuna swali ningetaka kuuliza daktari. Mimi kwa sasa sina swali. Mimi kile ninangojea tu ni hiyo siku na uliza itafika lini. Lakini daktari, ukiangalia kulingana na venye situation iko. Mm-hmm. Nini? Unajua wewe umesoma hii mambo unaielewa mpaka psychology ya msingi. Mm-hmm. Jua pia sisi tunajaribu kusoma psychology ndio at least kuwe professionalism kuwe kwa hii kazi yetu. Mm-hmm. Kwa nini huyo bibi yake anakataa nini ifanye? Ambacho ningesema ni kuwa bibi yake pia ni kama hana uhakika baba mtoto ni yupi. Ndio maana angekuwa na uhakika angekataa DNA iweze kufanywa. Na kwa sababu baba Karen hapa ameinsist, inaonekana kuna jambo na jambo hilo linafaa litatuliwe. Kwa hivyo ningependa aweze kutilia mkazo ili ama kama ingewezekana aweze kumconvince DNA iweze kufanya. Ama swala hili nimeweza kutatua maswala haya kama mengi. Ambapo hata tulipata
wazazi ambao walikuwa nasema ni wa mtoto, si wa mtoto, si wazazi kamili wa huyo mtoto, ambao walikuwa wanataka kupata majibu. So ni kizungumkuti kubwa sana. Kwa hivyo DNA ambapo itakapofanywa, tunaweza pata majibu ambayo yataweza kututatanisha na yatakayoleta mawazo mingi na maswali mengi. Kwa hivyo ningeomba tuwe watulivu hata sisi, tusikue na ile kitu ambacho tunaita speculation. Unanipata? Wewe usispeculate kwamba Mama Karen aliweza kufanya jambo lolote Nyandarua, tuweze kuwa positive kwa matokeo, ili tutakapotoa matokeo tupate ukweli. Unajua daktari, pia before tutafike kwa kufanya hiyo test, ningetaka nikuulize sasa, mtu kama unaweza modify saje akienda pale apate kube yeye si baba mtoto, na sare ya mtoto amefika 18 years, uone kama hiyo italeta hata maybe violence, maybe magwano, something like that. Poa, at least hata tukifanya kitu we have to listen both sides, kwa sababu hatuna matokeo. Lakini ambacho ningependa kukwambia Mzee Kim, utakapopata mwana si wako, una uhuru wa kumchukulia kisheria ambaye ni Mama Karen, aweze kukulipa fidia, na serikali imetoa fidia ya kiwango cha chini zaidi ni milioni 1.4. Unafaa ulipwe fidia ya milioni 1.4. Na mimi ambacho ningekuomba ni usiweze kuzua zogo, na jambo hili ni swala zito na ambalo limefanyika katika jamii. Hili si jambo lilogeni ama swala la kwanza. Mimi ningekuomba ni uwe mtulivu na usizue rabsha, na utumie njia yoyote ile ambazo zimewekwa na kisheria na taratibu zote. Uko na swali? Niulize. Kwani kuna kuruhu ya maneno huyu mtoto si wangu? Hapana. Kwa sababu hatuna ukweli. Mbona umeniambia maneno kama hayo? Kwa sababu matokeo yanaweza tokea yoyote. Matokeo yanaweza tokea yoyote. Ni uwe tayari kupata matokeo hii ama haya. Kwa hivyo usiwe na speculations. Usifanye pano la pressure na mimi. Ne, usiweze kupanic. Mimi ningekuomba tu utulie hadi tutakapopata majibu. Kwa sababu wewe pia umesema unataka kujua ukweli. Si uko tayari kujua ukweli? Niko tayari. Kwa hiyo kuna njia A ama B. Mama Karen. Kwa hivi sasa na kuomba usianze kufanya lolote hadi tupate ujibu. Unaishi na yeye ama alitoroka? Kwa hii muda yote sasa tumekuwa na hii kesi, amekaa ni kama anahepa. Amehepa nyumbani yaonekane. Kuna mfanyikazi huko. Hapatikani nyumbani. Daktari, ni kweli? Pia madam wetu hapa, naona amejituma kupeana pesa, that 5K, that's not a joke, kuonyesha kuna haja na familia yake. Ungempea ushauri gani? Na pia nikitaka, kwa sababu najua wewe ni mtu umesoma hii mambo, huyu msichana unaona ni kwa nini anakataa, ama inakuwa like tumechukua nywele wake by force? Ukiona amekataa, kuna jambo ambalo liko hapo ndani lipo fiche. Kwa hivyo nakushukuru kwa kutoa pesa ili ukweli uweze kujulikana. Na kuna jambo ambalo Baba Kim, baba mzee, Baba Dan anajaribu kulikana. Hatujui jambo hilo ni lipi. Nyinyi kama familia, mara ya kwanza alikuwa amekubali? Mara ya kwanza alikuwa amekubali. Alafu akakuja akakataa. Alikuwa amesema hiyo mambo ni kuwekelewa, sijui ni kusingiziwa. Sasa baadaye ndio kaanza kusema tena mtoto ni wake. Sasa kusikia pesa zimepatikana. Pesa zimepatikana. Akakataa. Unaweza dhania nini kimechangia kukataa kwake?
ni kama azielewi. Mimi naona kama mtu sana. Amekoroga na ule mama. Hizo unaona hizi vitu za Dan. Pia hiyo kitu inamsumbua. Sasa amechanganyikiwa hata ajui aende wapi. Na ndio maana mimi nimejitolea. Nitoe hiyo pesa ndio unajua sahi akijua ukweli at least ni kama amelala ataamka. Baba Dan na Karen wanajuana. Nani Karen alikuwa amelala na Dan wangu? Umeshika. Nimekupata. But sasa baadaye ndio nikuja kujua kuna siri zingine. Ikakuwa ikahappen tena ikakuwa ati Karen ni mtoto wa bwanangu. Na ndio maana nimekuambia tena na tena daktari. Mimi nataka tu DNA. DNA ni inaweza nisaidia mimi. For sure hakuna kitu kingine inaweza nisaidia saa hii isipokuwa DNA. Kwa hivyo unaona kuna jambo ambalo baba Karen anajaribu baba Dan anajaribu kuli lakini mimi nikikaa hivi naona tu ningine wakati tulikosana naye nikaenda niona nikajivia nikaona hapa ni kama mwanangu anacheza ni kama hajielewi. So ndio maana nimeona nijitoe hii pesa unaona saa hii akijua ukweli ajua mtoto si wake labda kitu nini vitu za mtoto wake tutaanza kutuzifikia. Lakini kwa saa hii niko yeye akakuagiza mimi niko kuagiza yeye anaona venye anasema ni right na mimi venye naona si venye mimi naona. Okay, umeshika haya. So vile tumekubaliana wewe ende ulete unywele wake itabidi kwa sababu wewe ndiye uliyetoa pesa. Yes. Tutaweza kusonga mbele. Sawa. Haya. Okay. Sawa tu. Nitajaribu na daktari. Jaribu kufanya hata uchunguzi wangu kwa sababu pia ni aibu director mzima kukua hajui ile kitu inapangwa. Na kweli pia ni watu wazima. Hawajui mkitoka hapo wanaenda wanaongea gani. Sababu unajua sisi upata ukweli kwa simu. Kama ni simu zao, saina na hakuji na simu. I'm trying my best the way I can. Na sijui kama tutaanza kuwatoa kwa sababu kuna maneno kwa hii familia. I do hope you so. After DNA, kila kitu itaweza kukuja mwangazani na mtu ataweza kujua. Lakini kitu nitaambia baba Dan, tafadhali. Sisilete baba ni baba Kare. Baba Kare. Kitu nitakuambia ni ujitunge sana. Usifanya maneno ambayo inaweza kuletea shida. Usienda kupiga bibi nyumbani ndio uchukue nywele zake na una matanga. Tumia njia inayofaa. Mtaimu amelala. Hiyo hata kama ni vita tunapigana. Hapana. Kisheria utaweza chukuliwa hatua. Utajiletea shida. Jambo rahisi ambalo nilikueleza. Si hiyo nyumba mnakaa na mama Karen peke yake. Yeah. Na unajua vichanuo vyake. Unaweza enda uchukue unywele katika kichanuo kile. Na ulete. Ama ukuja na kichanuo yake. Ama ukuja na kichanuo. Utakuja na kichanuo yake. Bora usiwe umechanua nywele yako. Bali. Haya. Sidio daktari. Naam. Kitu kingine nitakwambia pia wewe. Usiende kupigana nyumbani kwa sababu wakati utaenda kupigana unaweza jiletea shida. Si ni kweli? Usiende kuchukua panga. Unajua unaweza pata ameenda kuchukua panga hadi akate nywele. Okay. Hiyo daktari akiona umekuja na nyama hapa unataka adhi achukue, hawatachukua, atakupeleka police station. So wewe ni unjue, si unajua Kenya na furahi yanga. Mimi ni mama mwerevu. So mimi najua venye nitachukua hiyo kitu bila kubishana na yeye na hata jua. Nitaleta tu na nitamwacha tu yeye hata jua. Mama Dan. Baba Karen hunywa pombe. Baba Dan huanga kunywa pombe. Wow. Nilikuwa nadhani huwa anakunywa pombe hiyo siku ambayo amekunywa pombe ingeweza kuwa. Mimi nitajua venye nitaongea na yeye sasa hata sitarudi huko. Unajua sasa nimetoka Ushago. Sitarudi Ushago. Naenda huko. Unajua ni bwana wangu haezi nifukuza, haezi nitoa nje. Okay. Atanikubali venye niko. Okay. Na after kunikubali sasa unajua lazima nijue venye nitamtrick ndio nichukue unywele wake. Jaribu kumconvince. Ni lazima. Wewe unaona jua wikine zake. Najua wikine zake. Unaweza pale unamguzanga na fit. Yes. Fanya hivyo. Kuwa na makazi. Si ndio? Okay. Chukua tu. Kadogo. Lazima ikuwe ni specific ni nywele ya wapi? Ama ni unywele wa kichwa. Yeah. Na pia na ndevu. Unywele wa kichwa, kichwa chote ni hadi ndevu. Okay. Yeah. Itasaidia. Yeah. Na si ungetueleza kidogo daktari, unajua sisi ni watu wa pia tumeweza kanga. Sasa ukichukua hiyo nywele unafanya gani? Tukichukua unywele huo tutaipeleka kwa maabara maalum ili waweze kudhibitisha. Kuna kitu ambacho itaitwa matching. Iki match na samples za baba mzazi na mama mzazi, hao ndio watakuwa wazazi kamili. Na unywele ule kama hauta match na another party ambayo ina claim,
kama haita match hawa watakuwa wazazi kamili. Mm-hmm. Kwa hivyo ambao itaweza kumatch the DNA ndio tutakao siweza kusonga nao mbele. Hakuna vile unajua juu kuna mtu mwingine best yangu aliniambia ukitaka kujua mtoto ni wako unaangalia gani kidole. So kidole zinafasi fanani. Hizo ni mambo ambayo watu wanasema si kisayansi hajaweza kudhibitishwa. Hapana, hajaweza kudhibitishwa. Kuna swali daktari. Nauliza mimi nimetumia fea mara kama ini mara tatu sasa kukuja hapa. Tukienda pale tupate mtoto ni wetu. Na match na wale wengine. Tunaweza wastaki. Mkono huru wa kuwashtaki kisheria hiyo itakuwa defamation na wanaweza gharamika, wao ndio watageweza kugharamika zile pesa ambazo mlitumia, wataweza kugharamika na koti pia iko na itatoa uamuzi wake kwa kiwango cha pesa ambacho utapatiwa. Sisi kama daktari tutaweza kutoa ile ripoti ili iweze kusonga mbele. So koti ndio ambayo itaamua. But wanasemanga pesa ambazo utakazopatiwa hazitakuwa chini ya shilingi 1800. Yeah. So unaweza wastaki. Yeah. Na pia ukipata maybe bibi yako vinyi, nimesikia daktari amesema hapo mwanzo amesema ukipata bibi yako alikucheza unaweza pia mstaki. Unaweza pia mstaki. Yeah, unaweza mstaki. Kulipa kutoka 1.4 million. Yeah. Sasa. Lakini sidhani mtoto si wako, inaweza kuwa ni wako mzee. Sikuwa na wasiwasi. Siweze kuwa na wasiwasi. Mimi nimeanza kujawa na wasiwasi kwa mwili. Nasikia mwili sio yangu. Mimi hata sijui kama usingizi utapatikana. Naomba uende utulie kwa masiku hayo. Kwa masiku hayo ili tuweze kupata ukweli. Ni kweli, ni kweli. Haya. Okay, daktari. Yes. Tupe conclusion maybe. Conclusion ambayo ningeweza kuwapatia maybe kama venye unaweza patikana unajua napatikana pale Vika Alisa Plaza second floor room AB. Huko ndio hospitali yetu ipo. Kwa shida ambazo za kifamilia kama hizi tunazitatua na magonjwa mengine mengi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya arthritis na magonjwa mengine mengi hata kama magonjwa ya tumbo. Mfike pale na ili tuweze kuwahudumia. Tuko hapa kuwahudumia. Asanteni. Asante sana. Tumekuwa tukizungumza na daktari. Kwa jina ni Daktari Vincent. Daktari Vini. So guys, kama kawaida watu wangu wa power, sina la kusema ila tu kusema watu waende wafanye venye daktari ameweza kuagiza pale. Kama ni wewe, leta unywele, kujeni munitafute studio, tuende kwa hospitali, tuende pale hivo, tuone kama tutaweza kusaidiana. So guys, just stay tuned, we love you, we salute you men. Yeah.